Ukizungumzia ya kapu ambayo imewahi kutrend sana katika mtandao wa kijamii, haisiwezi kukosa kumtaja Felicity ambaye ni mwanamitindo na pia The Fluto, huu ni penzo kwake. Na hawa ni watu wawili ambao ni wapenzi kinoma sana. Nice. Kumbuke kwamba hii ni kapu ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana kwenye YouTube ya kwao, ilikuwa inajulikana kama The Fluto Show. Hawa ni watu ambao walikuwa wanaweka vitu vingi sana, nini maisha yao, nini experience ya vitu vingi ambavyo vinafanywa pale nyumbani kwao, na watu wakawa wamesupport kinoma sana kutokana na kile kitu ambacho wanakifanya, content ambayo ilikuwa ni tofauti na zingine. Sasa support yote ikawa ni kwao kinoma sana, lakini hapo katikati kuna vitu ambavyo havikuenda sawa, na ikawa wamekusana washikaji, nini mashabiki wakawa wameudhika na namna ambavyo kusikia kwamba washikaji hawako tena pamoja, nini vitu vingi sana ambavyo viliweza kutokea. Sasa watu wengi ambao ni mashabiki pia na watu tofauti walisikia kwamba washikaji wanachezea nini vitu kama hivyo, lakini jana kuna clip ambayo iliweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kimuonyesha The Fluto pamoja na Felicity wakiwa pamoja eneo location nini, ni kama wana half time nini, wanazungumza vitu vingi sana. Na sasa ambacho The Fluto alisema ni kwamba hakuna taka mtu yote ambaye aweza kuchukua picha nini pale wakiwa na mpenzi wake ambaye ni Felicity. Sasa mimi sijui kwako wewe unaichukuliaje, ni vizuri comment pale kwenye kajiwa leo. Thank you.